okay? Afu nikuwa nasema hivi. Can you drop me leo shule mana na kikao and I have to really be early? Chukua taxi. Kuna watu wa muhimu sana nawapitia leo. No, it's okay. Mimi nitakata nyuma. Kwani unazidi tatu? Hakuna nafasi katika gari yangu, Vivian. Hasa ya kukaa wewe. Kama umechoka kwenda katika uyaya wako, lala nyumbani. Listen to me, Nicholas. Mimi sio yaya, sawa? I'm a professional nursery school teacher. Umenisikia? So? I'm a school teacher's driver. Basi, I'll take public transport. You better do. Fine. I'll take it. Vivian.